Dunia haina huruma. Dunia saidia maskini. Eh? Uko salama kweli? Ya maskini. Mungu atakubariki, atakuweka kando na kisonono kasuende ukimwi. Sina cash, sina cash. Unawezeka, kuna namba hapa ndugu yangu. Sawa. Oh, barikiwa sana. Mungu atafanya bibi yako asiruke nje kama mchawi. Atakupunguzia size ya kichwa. Eh? Oh, chia sawa. Nimeweka 10,000 eh? Ha? Nimekokea hapo 10,000. 10,000? Yeah, 10,000. Fuliza ama cash. Yo bra. Manza, sioni ni kiata yo form bana. Eh, ukame tickets. Katu wapo, fanya hivi. Eh, ile mtu yune ile group of 4 yo. Yo taonane yo. Eh, na mzinga moja juu ya bili yangu baba. Vile nafaa, hii Nairobi watajua wanapangwa hii. Eh. Dunia, haina huruma. Dunia, haina huruma. Mwesu wesi kipofu lukuna nipima. Eh. 10,000 na wesi kipofu. Nini? Si umesema you are blind? Light. Ikinipiga hivi mchana na njazi, wanangi puwa. 10,000? Ni umesema you are blind, wanadangani? Sikuwa naona nikikosa kwenye form ya conscience haki. Nimeanza tu saa hii hata. Niko najaribu tu nionekane zapata hiyo. Na unaona nika utapata? Sili meona nika itafanya baba haki, pole. Nipe 10,000 yangu bro. Fanya hivi. Sasa hiyo group of 4, sinitue tu mtu moja lafu nikuweke. Get your tickets on mtickets.com now. 31st December live at the Carnival. Conscience live in concert.